Kwengineko, wakazi kutoka vijiji vitano vya eneo la Kasigau, kaunti ya Taita Taveta, wanalalamikia usumbufu wa ndovu ambao wanasema umewasababishia hasara kwenye mashamba yao. Kisimio anaarifu zaidi. Kijiji hiki cha Jora katika eneo la Kasigau ni moja tu ya vijiji vitano ambavyo vimeendelea kuyumbishwa na uvamizi wa ndovu. Wakulima walioathirika sasa wakionekana kutatizika pakubwa baada ya mali yao kuharibiwa. Cha wengine wakarudi huko pande hii. Hindi liko na mdudu yule kiwazi akitia mdomoni anasikia tofauti anamwaga. Katika kijiji hiki, Emily Mwaluga ni mmoja tu wa zaidi ya wakulima 15 walioathirika pakubwa na uvamizi wa ndovu. Hasara aliyopata mara tatu kwa sasa, Mwaluga akiwa tu sura ya athari za ndovu hapa. Watu wanaweka bidii, wanaweka wengine vibarua, wengine hata wanalima na tinga, lakini baada ya hapo unakuta ndovu wanakuja, wanasababisha uharibifu kiasi cha kwamba ikifikia ni wakati wa kuvuna hakuna mavuno. Na hiyo ndio huwa tunategemea kama chakula cha kututunza sisi na familia zetu. Wengine pia huwa wanategemea wauze ili wapate mapato ya kwenda kufundisha watoto wao shuleni. Hatu wachache kutoka kijiji hiki ni kijiji cha Bungule, ambapo wakulima hapa pia wameathirika na hali hii. Wakulima hawa sasa wakilaumu shirika la huduma kwa wanyamapori kwa kulala kazini. Tulali kabisa, tunakesha mpaka asubuhi, tena ndovu wanaingia hata mchana. Tunafukuzana, tuanakuja kila siku, wanakuja. Kwa hivyo serikali ifanye juu chini, tusaidike, maana tusipopata, wasipofanya hivyo, hii ni hasara kabisa kabisa. Mashamba yote yangongeni mahata ku mashamba mengine. Hiyo tumechoka kabisa. Kwa hivyo serikali itusaidie jamani. Kama si hivyo jamani, sijui tafanya nini. Sisi tumechoka kuharibiwa mimea zetu, mbuzi wanauliwa, yani wanyama wanauliwa, wanadamu, na tunahangaishwa sana na hawa ndovu. Si mchana, si usiku, uweze hata kulala. Viongozi wa eneo hili sasa wakitaka serikali kuingilia kati angalau kuwaokoa wakulima na walioathirika kufidiwa. Kate Samuel, Runinga Citizen, kutoka eneo la Kasigau, kaunti ya Taita Taveta.